Shai wish ungezaliwa country fucked up ka Uganda. Ukwe support wa Bobby Wine upigwe na matege wa Museveni hadi dead. That's how I'm feeling right now. Oopsie. My name is Dick. This is Harriet, my ex. Lenga, I dated the potential sponyo. I had to go shake us at our dreams. Jokes! Hey! Don't tell me Dick is that cute, gentle guy that you met by the wayside. Well... Tuli kuleta Nairobi kusoma ama nikukuja kufanya mafidi na mandrama huku. Ukitebea huko social media ukiwa uchi. Yeah? Hi, girlfriend. Mande mapo my lipstick, my nails, my ninini. Ate meni manzi hade. Bro, quiet. Manzi ya madume. Oh, show me here. Ude wameshafika naenda kumlipia Uber. When we get here, I'm a bank manager. Dick! Nani ananito? Barbara ni nani?